Mambo ni matatu, nikinukuu, heshimu mahakama, heshimu sheria ama uende nyumbani. Mawakili walio nje ya mahakama ya juu wafanya maandamano ya amani katika barabara ya City Hallway kupinga matamshi ya Rais William Ruto dhidi ya mahakama ya Nairobi mnamo Januari 12 mwaka 2024. Wanachama wa chama cha wanasheria nchini Kenya kwa sasa wanaandamana kote nchini kufuatia matamshi ya Rais William Ruto kuhusu idara ya mahakama. Huku wakicheza katika mitaa ya Nairobi wakiwa na mabango, mawakili hawa shikilia kuwa rais anafaa kuheshimu mahakama na mamlaka yake. Mtetezi wa sauti Ndegwa Njiru akiwa miongoni mwa wenzake alisikika kiimba mambo ni matatu. Nikinukuu, mambo ni mangapi? Alisema huku mawakili wengine wakijiunga, mambo ni matatu, walisema kwa pamoja. Nazidi kunukuu, mambo ni matatu, heshimu mahakama, heshimu sheria ama uende nyumbani. Ndegwa alisema huku akijumuika na wenzake. Hii inatafsiriwa kwa urahisi kuwa kuna masharti matatu: kuheshimu mahakama, kuheshimu sheria au kwenda nyumbani. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri. Ila usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.